Maliza kuhubiri lakini nataka tuombe. Tunaweza kutulia tu ili tukapate kuwa na kipindi cha maombi. Asante wanaokuja, karibuni sana majirani na marafiki. We want to get into a moment of prayer even as we conclude this part of the service. And I would like to request us to stand. Tusimame pamoja kila mtu. May the God of all comfort comfort the parents of our departed sister. Bwana asifiwe sana. Mungu akawatie moyo katika kipindi hichi. Mungu akawe pamoja nanyi. Na kwa sababu kazi njema aliyoanza maishani mwenu ni mwaminifu, tunajua kwamba ataweza kuikamilisha kwa kuwapatia amani ambao mnaohitaji wakati huu. Mama Stella, Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuinue mikono yote kila mtu katika mahali hapa. Nikapate kuomba. Baba Mungu, ni asante. Tunainua mikono kwako kwa ishara kurudishia shukrani, kwa sababu unasema kwamba tukushukuru katika hali zote na katika mambo yote. Baba, tunakushukuru sababu umetupatia kipindi cha kuweza kumtia moyo dada yetu na ndugu yetu wazazi wa Winnie. Mungu, tunajua kwamba ilikupendeza wewe kuchukua roho ya mtoto wetu, dada yetu. Na pale hatuna maswali, hatuna namna, hatuna jambo la kusema. Tunasema upewe utukufu na uinuliwe. Lakini Baba, kwa sababu ya hawa wazazi wetu, tunaomba ya kwamba mkono wako ukaatamie juu yao. Ya kwamba Mungu ukawape faraja. Faraja inayotoka kwa Mungu. Tukaomba ya kwamba ukawainue. Mkono wako kawe juu ya mfalme. Yale mashambulizi ya wa mapepo machafu na nguvu za giza yakashindwe katika maisha yao. Mungu ukainuliwe na ukapewe sifa katika kipindi hiki chote, hata katika kuanza katika mambo ya maandiko vile ambavyo inatupatia hadithi za Ayubu, ambaye kila kitu kilitolewa katika maisha yake na bado akasimama katika hali ya kumpa Mungu shukurani. Naomba ya kwamba nyumba hii itakuwa ni nyumba ya shukurani. Naomba ya kwamba nyumba hii itakuwa ni nyumba ya kumpa Mungu utukufu, hata katika mambo magumu ambao yako mbele yao na ambao wanaoyapitia. Mungu, naomba ya kwamba utaendelea kujidhihirisha kuwa mwingi wa rehema. Naomba ya kwamba kuwatumia watenda kazi, watu ambao wana moyo wa Mungu, watu wa kuwatia moyo, watu wa kuwa wabaraka katika maishani mwao. Asante Mungu wa ajabu. Hebu wakati wa moyo wawe ya kwamba wanaweza kutia wengine wanaweza kutia wengine moyo sambamba na maandiko. Tukushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana. Wale ambao wameadhirika na jambo hili kutoka kwa jamii, naomba ya kwamba Mungu pia wakapate faraja yako mfalme. My relatives wote, wazazi wote, my aunties, cousins na wote ambao wamehusika katika maisha ya Winnie, Baba uwape faraja katika mioyo yao. Na katika kipindi kigumu mfalme, Mungu naye leta tumaini mahali hakuna tumaini. Hebu tumaini lako likapatikane katika maishani mwao. Asante Mungu wetu, hata kwa mipango ambayo inaendelea, ili tukaweze kusindikisha mwili wa mtoto wetu mfalme wa ajabu. Tunajua tayari kama vile tumesema roho yake iko pamoja na Bwana. Na sasa tulio nalo hapa ni mwili wake. Baba, tusaidie tukapate kuusindikisha mwili katika njia inayofaa. Tunaomba ya kwamba mahitaji yote ya kifedha, mahitaji yote ambayo yatakuwa yanatakiwa pale ya usafiri na mambo mengine mfalme wa ajabu, yatakuwa na kipindi kizuri. Wewe ndiye Mungu naye tutwalia, fanya zaidi ya vile ambavyo tunavyouliza.
tushitue mfalme wa ajabu. Tushangaze na ukarimu wako. Tushangaze na mkono wako ambao ni wa ajabu. Ebu katika process yote ikawa ni utukufu, watu wakaokoke, watu wakamuone Mungu katika jambo hili mfalme wa ajabu. Ebu iwe ni kipindi cha kuwaleta wengi karibu na Mungu, wakapate kutembea na wewe. Baba Mungu uinuliwe na utukuzwe. Tunapoomba hivi, labda pengine uko hapo nasema mchungaji, mimi nisaidie, mimi nataka kuokoka. Nisaidie tu, nataka kuokoka. Tunajua kwamba uko katika umati, hauwezi kuja huku mbele, huwezi kufanya nini, lakini naweza kuongoza kwa maombi fulani ambayo naweza kukusaidia. Katika moyo wako, hebu sema haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako na nimekubali mpango wako wa wokovu, ya kwamba ulituma Kristo Yesu mwanao akafa kwa ajili ya dhambi zangu, akamwaga damu yake ili nikaokoke. Na kupokea Yesu katika maisha yangu, niokoe sasa. Vunja minyororo ya shetani katika maisha yangu, niweke huru. Asanti kwa kunipenda, nipokee vile nilivyo. Asanti Yesu. Mungu tunakushukuru kwa yeyote yule ambaye ameomba hayo maombi kwa mara ya kwanza na ameamua katika mioyo yako kusongea. Naomba ya kwamba washike mkono, tembea naye mfalme, uenende nao katika safari yao ya maisha. Mungu wetu utukuzwe na uinuliwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen, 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 amen. Kuja kwangu uniambia kwamba mchungaji, mimi nahitaji msaada. Nitakusaidia, tutaomba pamoja na wewe. Mungu akusaidia sana.